mwandĩki witũ ti wa itherero wa Njoroge ĩgiĩ gathabarĩ na kumanagia nginya kana harĩa rũgano rũrũ rwa mũtitũ wa Shakahola na njũragano cia Shakahola rwakĩambĩrĩirie na nĩ rwa mwaka wa 2019 na kũrĩa mũtungatĩri ũyũ wa maigĩrĩra Paul Mackenzi agĩkorirwo agĩkuruhanio na gũkorwo akĩiya anake na wa Mumias na aria maikoretwo makiigua githomo giake na gukirumirira kugerera nenda kana kugerera ceceni-ini cia umemerekia cia TV ni rugano rwa mwanya ruria tukihariirio ni mwandikitu ti wa itherero wa Njoroge kore tariki 26 mweri wa kenda mwakaine wa 2019 mutungatiri wa maigirira Paul Mackenzi wa kanitha wa Good News International ni akorirwo agikuirwo kuhingira ciana kanithaini wake ni akorirwo kanitha wake ugithie ukirorwo kuria itura-ini ria Furunzi taunine ya Malindi ni akorirwo akiregana na gukuruhanio gwa kura gwa ciana inya cia tuhi kuma mwena wa Mumias. Nimepata allegations against mimi kutoka kwa mzee ambaye ni wa kutoka pande za Mumias na ambaye alipoteza watoto wake. Ni athiete na mbere na gutariria riria ciana icio ciayumiririe kanitha-ini wake ni akorirwo akihurira ithe wa ciana ici thimu na kumwira ciana ciake itire Kakamega ta uria ciamwirite no ire mwena wa Malindi. Watoto wake wamepotea kutoka nyumbani walipotokea kwa kanisa. Mimi nilikuwa mwaminifu na nikamjulisha. Na ilikuwa ni wakati ambapo yeye mwenyewe alikuwa ameniambia wamemdanganya, walikuwa wamemdanganya. Walikuwa wamemwambia wako Kakamega kwa kanisa wakiomba huko. Ni amwerire amuhe kahinda aria na ciana ciake na ni igucoka mucii no ithe wa ciana ni okire Malindi atakumwira na akimuthitanga ona thutha wake gukorwo no aragia na murio wake wa university. Alitaka mawaidha kwangu kutokana na kile angeweza kufanya na nikamshauri nikamwambia awapatie watoto muda wa kutuliza akili zao na mawazo yao na niendelee kuongea na wao na hatimaye ninajua tutaweza kufikia mahali ambapo watakuwa wameafikiana na warudi nyumbani. Ni augete ni manyitiro mare 11 na magitwarwo forithi no gutiari na wira muiganu na uguo makirekererio. Baadaye siku yake ya pili tena alinikujia na maaskari wakatuchukua kama watu 11 wakatupeleka huko ndani seli na waliposikiza hiyo story ya kwamba hata wakati watoto wamepotea hakujua, lakini mimi nikamwambia watoto walipo na wametokea na nimewaona. Benson Mutiba oria ni ithe wa ciana ici ni atarĩirie oria edete ciana ciake na ndamenyaga mwana wake wa mbere ni agatongwo ni mathina na are university mwaka-inĩ wa kerĩ ni akorirwo akĩmũtarĩria maũndũ marĩa araigua thukuru-inĩ. Na kijana wakati aliitwa kutoka form 4 fulani alipita akaitwa Kibabi University, nilifurahia kama mzazi nikijua sasa hata kwa tegemeo langu na hata niokoa na wenzake. Na nikafanya juu na chini nikampeleka Kibabi University na kata aliingia huko 2019 first year. Mtoto alikuwa tu mzuri mara ya kwanza, ya pili mtoto akabadilika. Akuja kwanza kuniambia dadi kuna mambo iko kule shuleni sio mazuri. Wenzangu wako huko ile mambo wanasema mambo sio mzuri lakini nitakuja kuambia baadaye. Ahiga thukuru ni aikarire kiumia kimwe atari ainuka na rĩrĩa ainukire ni akorirwo akĩmwĩra matige mawĩra na ciana ciao itigathiĩ thukuru kuona thĩ ĩ hakuhĩ gũthira. Baada ya wiki moja kama shule zao zimefunga akianza kusema ati dunia inaisha, Yesu anarudi, niache kazi, mama aache kazi, wenzake wasiende shule. Nikamwambia mambo mayatoa wapi yote, akaniambia nimeshuhudia mwenyewe na macho na niko na wenzangu, sio peke yangu, wenzangu kule shuleni Kibabi tumeenda nao mpaka Mombasa kwa Pastor Mackenzi na ametuhubiria injili. Niageririe kuregana na ndeto ĩno no ĩndĩ ũhoro ũyũ ndwakorirwo ũkĩrĩkĩra haha kuona ciana ciake nĩ ciathire na mbere na kũmwĩra nĩ igũtiga thukuru nginya agĩthiĩ gũcithitanga gwa borithi. Nikakuja nikaonya nikakuwa mkali hata nikapiga ripoti kwa polisi kuambia kuna mtoto amekuja university na mafundisho sio mazuri
anasuhi wenzake atakwenda shule. Wakanambia ndio mwanyo mwambie asipoenda shule kibabeni wenzake asipoenda shule tutakuja kuashika. Ni atareirie uria onire namba ya murio wake e Malindi na uguo niguo athire na maafitha a forithi kuma mwena wa Mumias na makinya Malindi magithie gwa Pastor Mackenzi. Wa Bungoma anaitwa Nzioka akatrack hiyo namba akapata kwa Malindi. Nikaambia sasa mtoto ako Malindi. Na nikakumbuka ile niambia story at Pastor Mackenzi ako wapi? Malindi. Nikasema basi mtoto atakuwa ameenda kwa hiyo pastor na wenzake. Nikakuja Mumias kupiga report. Wakanipiga report Mumias kwa watoto watatu wametoka Mumias hao kwa shule. Ndio nikapata kuna transfer police alikwambia transfer kutoka Malindi, wakanielezea kama mtoto ako Malindi atakuwa kwa hiyo Pastor Mackenzi na anahusika na mambo ya wizi wa watoto. Ni arekereirie na kuga OCPD ni amugarurukire na kuga ciana icio ticiake ni cia Mackenzi kuona ni machinete maratathi mao maguciarwo. Then baadaye akanambia ona na uko na sailo analeta watoto uko na birth certificate. Nikamuliza sina birth certificate, watoto walibeba waliletea pastor zote dokumenti zao za shule alichoma. Mayame yumiritie riria ikireka Reo dhukuria wa mere uradhi na mbere goko Paul Mackenzi agikinyo igotini rea shanzu rere uradhi na mbere. Hado ine hamodhingi TV rea kwane waithiriro wa Joroge. Ne ripoti ya mwanya muno na ripoti jega tuwa kikotu kihariri wega ne muadikivito ti waithiriro wa Joroge. Na rea utoketika nena iso tukithi na mbere ni ati dhukuria.